Karibu tena mtazamaji na shukran kwa kuendelea kusalia nami. Na tukisonga mbele kwenye taarifa hizi, tujikite kwenye hili ambapo katibu katika wizara ya afya Harry Kimtai ametoa makataa ya majuma mawili kwa madaktari wanagenzi kuripoti katika vituo walivyotumwa kufanya kazi, la sivyo kunyimwa leseni ya kuhudumu. Wakizungumza katika kaunti ya Trans Nzoia, viongozi wa Kenya Kwanza waliangazia masuala ya mbolea ghushi na umoja miongoni mwa viongozi wanaozozana katika kaunti hiyo. Elvis Kosgei na maelezo zaidi. Rais Faruk Kibet, ambapo takriban madhehebu 30 yalikusanyika katika eneo la Kisawai, kaunti ya Trans Nzoia. Katibu wa wizara ya afya Harry Kimutai amesema tayari serikali imeutekeleza mkataba wa maelewano. Bila hiyo itakuwa vigumu sana kupewa leseni. Kwa hivyo tunaomba kwamba hawa madaktari wale wanatakana waende interns waende wakati huu. Tarehe ni 15, lazima wameripot katika zile vituo kwamba waende. Watapata barua yao na ile pesa rais alisema, na yeye ndiye mwenye alitoa amri. Hiyo ndio pesa sisi kama wizara tutahakikisha kwamba tumetekeleza. 2.4 billion. Tumesikia malilio yenu, lakini ukweli ni kwamba pahali Kenya iko kwa sasa, hatuwezi kalipa daktari ambaye bado ni mwanafunzi shilingi 1200. Hata katika nchi zingine, na si hapa Kenya peke yake, hata katika nchi zingine zote barani Afrika, hakuna nchi, hata zile nchi tajiri kushinda Kenya kama Nigeria na Egypt, ambaye wanalipa daktari ambaye bado ni mwanafunzi ati shilingi 1200. Sisi tumewaambia ile inaweza kupatikana ni hiyo 1070. Na katika kaunti zingine kama mimi Bungoma, tayari tumeajiri, tumepromote over 20 doctors. Tumeajiri zaidi ya madaktari 67, health workers. Tumeajiri nurses, tumeweka watu kwa permanent and pensionable. Na najua counties nyingi zinajaribu kufanya kazi hiyo. Jumaine hii, Tuesday, tuko na mkutano ile naitwa Council of Governors, pia kuchangia na kuzungumzia masuala haya. Wizara ya afya ikaahidi kuwa macho kwa wale wataokosa kazini, huku viongozi wakishinikiza mazungumzo. Muende Kenyatta National Hospital, Moi Teaching and Referral Hospital, mwanze tena kufunzwa. Mkichelewa ama mkikosa, basi utakuwa umekubali kwamba ile sponsorship ama grant ya serikali ambayo umepewa itaondolewa. Na usilaumu serikali kwa sababu wewe mwenyewe ndio umetoa hiyo sababu ya serikali kuchukua hiyo hatua. The government ina employ madaktari, they go for studies. Unapata hospitali iko na list kwa records, iko na around 10 doctors. Lakini all of them wameenda kusoma. So the government again must employ and spend more on new doctors. Those are the challenges we are going through as a government.